Ulikuwa mchezo mkali, mchezo kukata na shoka. Dasamanga Afrika zidi ya riri bama kwa mbapo Dasamanga Afrika leza kushinda mabao mawili na sasa kuweza kufikisha jumla ya pointi saba huku wakua nyuma ya vinala wa kundi hilo US Monastiri ambao wao wanaongoza kundi hilo. Kwa hivyo sasa Dasamanga Afrika wao angalau wameanza kujiandaa na kusonga mbele na kukata tiketi ya robo finali. Sasa hii inategemea na michezo ijayo ambapo Dasamanga Afrika mchezo ujao atacheza na US Monastiri ili pale katika dimba Benjamin Mkapa, lakini pia kitoka hapo mchezo wa mwisho atacheza zidi ya TP Mazembe. Kwa hivyo kama atashinda mchezo zidi ya Monastiri basi atakuwa amejihakikishia tiketi ya moja kwa moja, lakini pia kama atapoteza mchezo wa TP Mazembe akamfunga Lili Bamako, basi shughuli yake itakuwa imeisha. Kwa sasa tuache ziada, hii ni